Ite Lawrence Webo, na lazima uweze kuwa makini sana AFC Leopards, mpira kipato hususan kwenye sehemu ya kuingia kwenye kijisanduku. Safi aletwa kubwa kule na Shivachi Collins, bila shaka inakuwa kwa faida ya wanajeshi. Huyo kaimu mwalimu mkuu Vincent Odhiambo. Shivachi alikuja kwa uzuri kabisa. Jafari Owiti, Jafari Owiti anaingia. Jafari kosa hapa jamani, hatari. Bado wanayo wanachui, weka kule Paisha Ngoma ile juu kwa juu jamani. Nafasi wanaipoteza hapa FC Leopards. Alicheza vizuri kabisa mchezaji Jafar Owiti, lakini makuru kiangalia mwisho siku nilizungumzia swala lake Omune kwa basi mpigaji wa mashuti ya mbali. Angalia Jafar Owiti hapa, tukisema ni watatu dhidi ya watatu, lakini akajaribu kuingia kwenye sanduku, angemwacha tu asogee pale apige shuti, lakini Max Lotieno pia naye alichelewa kuweza kuchukua maamuzi, lakini alichokifanya kwa mguu wa kushoto Victor Omune ni sahihi kabisa, na hapa angefanya kwa mguu wa kulia basi labda tungesema kwa labda angeniweka kando na kile ambacho nimekisema, lakini hapa ni salamu anazituma kwa Vincent Odhiambo na vijana wake Ulinzi Stars. Azunguka kwa uzuri kabisa hapa kweli kweli. Jafari leto juu kwa juu, anaondosha tena Eugene Mkangula pembeni kabisa kwa kanyakea, hatari kosa tena, anaondosha ngoma ile kona. Kosa, lakini anashindwa kuchukua maamuzi haraka mchezaji Eugene Mkangula akiwa chini hapa mzee mzima. Bernardo Ngoma ni kusema kwamba hapa lazima aweze kuulizwa na Josephine Wanjiku, utaendelea ama itakuwaje. Ni nafasi nzuri hapa Victor Mune kwa mara nyingine tena upande wa kushoto na usaidizi wake na Udenyu, lakini cross alivyoipiga moja kwa moja ikaingia kwenye kichwa chake Chanel Makwata, lakini Eugene Mkangula angeamua kupiga shuti moja kwa moja ya mwalimu Tom. Yuko Washington, Nyakeya analeta kubwa, inakwenda mikononi mwake ya Misisaruni. Kitu ambacho tumekizungumzia, kitu ambacho FC Leopards wanahitaji kuweza kupiga mipira mizuri kabisa kwenye kijisanduku. Nyakeya alimuona Ojo Olani akapiga kichwa kizuri, lakini goalkeeper James Saruni unaweza ukasema kwamba alikuwa amemuona Ojo Olani anagusa mguso wake. Anachana mbuga kwa uzuri kabisa kijana mnene Washington. Chezo na Jafari Owiti nyuma kabisa ujini. Mkangula anaweka kubwa, hatari, goal! James Saruni, miaka zaidi ya 10 akitumikia klabu ya Ulinzi Stars, hajawahi kufungwa goli ambalo endapo na staffu soka basi ataliweka kwenye kabati. Saruni goli rahisi. Eugene Mkangula naye tangu acheze soka miaka 13 iliyopita, sidhani kama shawaifunga goli, atalitaja kama goli rahisi alilomfunga mchezaji goalkeeper James Saruni. Rahisi sana hapa, angalia Jafar Owiti, Eugene Mkangula akaamua kupiga cross. Eugene Mkangula ama alikuwa anaamua kupiga shoti, yote mawili weka pamoja, goalkeeper alikuwa haipo kwenye himaya yake. James Saruni anafungwa goli rahisi, anafungwa goli la kutumikia, goli ambalo atajilaumu mwenyewe mwisho siku. James Saruni anaisaliti Ulinzi. Ulinzi Stars 0 FC Leopards bao moja. Wanapata raha na burudani kweli kweli mashabiki wa chui. Ameweka kifua mbele ndani ya dakika 67. Eugene Mpilepile tuone ngoma ikabu mshiri kwenda mikononi mwake. Opio Levis alala chini nayo. Boniface Mshiri tafuta goli lake la nne aweze kuwa sawa na Stewart Omondi pamoja na Eric Otieno wote wa klabu ya Taska, lakini hapa goalkeeper Levis Opio pia naye anasema kwamba angalau aondoke bila nyavu zake weza kuguswa. Na huyu ndo Levis Opio, huyu ndo goalkeeper FC Leopards. Sisi sana, lakini tumecheza vizuri at least vile tulikuwa tumeplan. Tungetaka kushinda na mabao zaidi ya moja, lakini tunashukuru ni ushindi tumepata na tunasema ni asante. Na coach kitambo ulikuwa unaulizwa, unasema kuwa haujakuwa msimu bora kwa timu FC Leopards, lakini leo mnamaliza nafasi ya tatu. Kwa ujumla unaozungumziaje msimu huu kwa FC Leopards? Msimu wetu hujakuwa mzuri sana kwa sababu klabu kama FC Leopards lazima ipate taji, lazima ishinde aidha ligi ama ishinde kikombe, lakini tume
tume come short of those targets, but objective ni kuendelea kuwork na kuplan kwa season inayokuja. Yes. Nini kinafuata kwa FC Leopards? What next for FC Leopards? Sasa hii tunataka tupumzike, tuende tukae chini, tujipange, tuangalie mahali tulikuwa na makosa. Makosa yetu tunayajua, tumekosa depth. Tulikosa depth, tulikuwa na misimu mitatu hatujafanya usajili wowote. Tumekuwa na vijana kutoka youth team na wamefanya kazi mzuri sana. So tutajaribu tuweze kusajili ndio tuweze kuinua pia nini, tuweze kuinua team, tuweze kucompete next season. Asante sana. Mimi naweza sema vijana wangu wamecheza vizuri sana. Just tumelose as a team. And we always don't pinpoint anybody. We work as a team, we lose as a team. Mimi sina mambo mengi nayo. Sipokuwa bado nalia lineman hapa amenideny. Hata 1-2 offside. Just yani kitu goal zote second half amenua zote offside. Zingine hata yenyewe tunaona it's not offside. So tuna feel yenyewe kidogo hapo haikuwa fair side yetu. Our next plan is that we now plan for second leg, nini league ambayo inaanza. Hopefully wachezaji wetu wa 10 wame recover because kuna hiyo duration ni ndefu kidogo, because zingine ni knocks, hamstring, but I believe itakuwa sawa, then we'll be good to go.